wakfu wa Ford Kenya umechapisha taarifa kunradhi ikikana kuhusika katika ufadhili wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024-2025. Haya yanajiri baada ya serikali kutuma taarifa ama malalamiko rasmi kupitia na katibu mkuu wa masuala ya nje Korir Sing'oei wakitaka ufafanuzi zaidi kuhusiana na madai haya. Kulingana na barua iliyoandikwa siku ya Alhamisi na katibu mkuu wa masuala ya nje Korir Sing'oei akimwandikia rais wa wakfu wa Ford Aaron Walker, serikali iligusia masuala yaliyoibuka na kuzua tumbo joto kwa Rais Ruto kuhusu madai ya shughuli za ufadhili wa wakfu huu. Serikali ilidai uwajibikaji kutoka kwa taasisi hiyo kuhusu kutoa kwa kima cha shilingi milioni 752 ambazo inadaiwa walizitoa kwa mashirika 16 nchini Kenya kati ya mwezi wa Aprili mwaka wa 2023 na mwezi Mei mwaka wa 2024. Kujibu tuhuma hizo, shirika hili limechapisha taarifa ya kina ikidhihirisha uwazi. Taarifa hii inasema, nikinukuu, sisi kama taasisi ya hisani, utoaji wetu wa ruzuku ni wazi na unapatikana kwa uwazi kwenye mitandao yetu. Hii inajumuisha habari inayoonyesha fedha zetu zinakopita pamoja na mambo muhimu kutoka mataifa ya Afrika Mashariki. Mwisho wa kunukuu. Ford imeongeza kuwa, nikinukuu, inakubali haki ya Wakenya kutetea kwa amani nchi iliyo na haki na sawa, lakini tunapinga vitendo au hotuba yoyote ya chuki au kutetea vurugu dhidi ya wakfu, mtu binafsi au jamii. Mwisho wa kunukuu. Taasisi hiyo ya Marekani inayofadhiliwa kibinafsi ilishutumiwa na serikali ya Kenya Kwanza kidai kwamba shirika hilo linaelekeza vibaya fedha kwa mashirika 16 yasiyo ya kiserikali ambayo inadaiwa kuhusika katika maandamano ya mwezi uliopita yaliyosababisha vurugu, uharibifu wa mali na hata vifo nchini. Ndongo Pauline, Runinga ya KU.